Mambo vipi Tanzania, langu jina kuni Edwardi. Siku ya leo nitafanya interview na msanii anaitwa Plascan. Never siku hivi sija pesa. Hasila za mkizi hazina kesi, yeah. Dalili za uchizi ni pamoja na stress, yes. And the life is easy of experience. Yo, kwa jina naitwa Kansi Usiata na Sinyimbi. Jina ya kisanii naitwa Plascan. Yeah, Plascan, safari yangu ya mziki imeanza nikiwa mdogo mwenye umri wa miaka 9 ambapo nilikuwa darasa la pili na kumbuka nzizi katika mji wa Songea, na nimeshiriki katika shindano mengi ya muziki ya msingi ya sekondari, na nimefanya nyimbo kadhaa ambazo zilifanya vizuri katika mikoa ambayo nilikuwa napitia. Na katika kipindi hiki nimekuja na ngoma mpya ambayo ina jina la Hatuhitaji Kiki. Hatuhitaji Kiki nimefanyia katika studio za E Records zilizopo jijini Mbeya chini ya producer Jay Wiz. Hivyo basi hii ngoma naitegemea itafanya makubwa. Kwa nini umelipa jina hilo Hatuhitaji Kiki? Na najua wasanii wengi wametumia hilo jina. Kwamba na wewe unahitaji kiki? Yeah, Hatuhitaji Kiki sio kwamba nimeitoa jina sababu ni kiki ambazo zinavuma, labda tunataka kusema kwamba wasanii wengi kwa wakati huu wanaizungumzia, na kwa kifupi naweza kusema kwamba hatuhitaji kiki, kwamba hatuhitaji skendo. Hatuhitaji skendo kutoka kwa pambe wote. Plascan, ni changamoto gani umezipata katika safari yako ya muziki? Yeah, changamoto kubwa ambayo nimeipata labda ni mimi mwenyewe kujichelewesha kutambulisha kazi zangu. Yaani kimaanisha kwamba kujitambulisha mimi kwa mashabiki zangu pamoja na kazi ambazo nilizokuwa nazitoa. Naweza ni changamoto kubwa ambazo zimenikabili, naweza kusema hivyo. Ya, yeah, unazungumziaje kwamba hiyo ni changamoto wakati toka shule ya msingi una mashabiki? Ya, yeah, kwangu mimi ni changamoto kwa sababu shule ya msingi, sekondari, sana nilikuwa na mashabiki, lakini malengo yangu makubwa niweze kujulikana kimataifa. Nipate mashabiki kutoka sehemu mbalimbali za kama Kenya, Uganda, USA, America, Oman. Hivyo natarajia kwamba nipate mashabiki kutoka pande hizo. Plascan, safari yako ya kimataifa umejipangaje? Ya, yeah, naweza kusema kwamba kupitia hii nyimbo ambayo kwa saa hizi na soon na ileta kwenu wadau wa muziki na mashabiki zangu ambayo nimeipa jina la Hatuhitaji Kiki. Ya, yeah, na malengo kwamba hii nyimbo ndiyo itanifikisha kimataifa zaidi. Katika muziki wako unaofanya, una management inayo kusimamia au sponsor au wewe mwenyewe? Ya, yeah, kwa sasa sina sponsor yoyote. Bado sijapata management ambayo inanisimamia na jiongoza mwenyewe. Je, yeah, katika muziki wako unahitaji management? Ya, yeah, management ni muhimu kwa sababu kupitia management naweza nikapata ushauri na pia hata kazi zangu sasa zikatangazika zaidi kuliko nikibaki mimi kama mimi. Hivyo management ni muhimu. Plascan, unawaambiaje mashabiki zako wanaokutazama kwa sasa? Ya, yeah, mashabiki zangu wanaonitazama kwa sasa, ya, yeah, wategemee makubwa kupitia hii nyimbo ambayo na tarajia kuilizi muda sio mfupi. Ya, tuhitaji kiki. Ya, tuhitaji kiki. Ya, tuhitaji kiki. Okay. Kwamba tarajia makubwa. Kama nilivyosema kwamba nimekuja kinamna nyingine na natarajia kufanya makubwa kupitia hii nyimbo. Ya, yeah, Plascan kwenye social media unaweza kunipata kwa majina yafuatayo: Instagram Plascan Nyimbi, Facebook pia Plascan Nyimbi, Twitter Plascan Nyimbi, email ni knyimbi@gmail.com. unaweza kupatikana kwa barua pepe. Nakaribishwa kwa shauri kama mashabiki. Nashukuru kwa ujio wenu na kufanya interview na nyie Loleza TV. Nashukuru, nasema asante na sitokata tamaa tena kwa ujio wa ngoma zangu zijazo kuja kuzitambulisha kwenu. Hivyo nani msikate tamaa kupokea. Karibu tena. Asante. Ndugu watazamaji wa Loleza TV, kwa leo tulikuwa na msanii anaitwa Plascan. Tumesikiliza mengi, tumejua vitu vingi kutoka kwake, na huu ndo mwisho wetu. Usikose kwa kusubscribe YouTube channel yetu, kucomment, kulike na kushare.